kati chiri nga chitalo nye cha Humphrey. No, I need a number of funtra, a baby quill to come in. I'm afraid. Now, make a book at Humphrey. I'm in a gamati, gamma brownie head. One more in a nakana, a jack and this and a gobby way. Nakana, a jack and this, Kagana Mukakas. That's now what I'm afraid not to come music. Now, the morning, madam. Najivugira Chizibu nyo funo bunde wewe uti wa shiru. Kani namukamba. Ba YouTube amweta kama ndo amweta yebu za. Nene zaya kanwa kukakwate, mukakwate no bwegendere. Oyo musaje leli yogenda mu. Leje ndale dige shiru. Aina kantu keko kako kakam. Sala. Abategeza. 5-6 speed doctor. Walas. Namas. Irigan Muhaire, Rejo Kuvembara. Akaimba bakaita forever na ali wamu ne gai kugamita mega tono gambotya muganda ange Matt Henry na muyimbi weyo na isima yiti cha atukao na inga muganda ange Simon ebekezwe za 28 ezetobe ku 12 ku notinya emunya asatu musatu nsamu mwa yulu mwenda atwagala abantu atukole chi batubuze ku bibuzo atwebaza DJ Shiro obude watu wadde Shiro DJ yebali yebali dala DJ ndale Shiro sebo yakuba koko kuchi kuchi meham Yagenda bagi n'omugenzi Humphrey. Bagenda kokeranda nshiru za tegigandira ndani nakoma. Ne Humphrey wiwe. Bobi bagenda ko n'omugenzi. Yagana vuga nakomawo. Nagamba ye mfachi neche. Nakomawo nali ukaji ko kakasa campus night ye. Emuti kizi. Yo. E ne tuwe ku vibe muzeyi. Olinga kuye ku sheyo olumbe. Bukende. singa wendirambwa ebyaddala ate mutate mwanga yeddiramo ekiri nange je ndikaka biro kanene ati kibuzo cyane kiremba kuza ekitibwa ono kutatira yakoma wewe ruwo bana na bakuja kirungi nye kitata bukedde halo sebo lokaka kitaka ke Caesaras Caesaras bukedde
Sebu. Uwe bale kuliriza. Kakati ze chivu zocha. Umeyanga mesi nga duwa ni chivu mnakate. Bili ganta ni yala gawa. Mbuti kisi. Sebu. Masa mwenye chitiva. Petu singa. Piva ze mili mojo na. Amani ya mandele na mungona kutenta muro. Sema angalichi. Yari wano. Chilu ya sesa. Mwuma wa hindi venda ba. Mwumu hindi aine rinyanga. Aine rinyanga listinga musical inga. Chivu kanyo. Nyo li nebo mwuza ancho limba lo muhindi bwati. Ngani? Mwana wa mama leka kumkubi hati. Kirala. Uluo muhindi omula nola vanga. Enyimba chivu kanyo na yenga lewa kubuza. Ulu imba luani. Gambo imba adelu singeri nyali. Omuyimbi asobola kukosa kukulaba angarwanyi sembele yo. So kira dala, this is showbiz business. Nti abantu abasinga baagala omuyimbi. Oyo gundi bwati, bwali ne bwati ne bwati. Ekisinga okuleta obuzibu. Omuyimbi nga atandika. Oli basobola obuzibu obo busobola okuva ku luyimba nga lunene nnyo. Ne batuuka n'okutuuma erinnya eryo. Nti King Saasigino. Nti aje aluna mu biruchi toke David Lutalo kapapa Mr. Sigwansimi it is upon you bintu betugamba nti oteke dokola TV interviews oteke dokola eguliro kuyimba sikuyimba kokakoka oteka ke ebirala showbiz business ndi aha gundi yoyo gundi yoyo okitegedde abantu okusobola okutegeera osobola okuyimba bulungi nga egwe kabuye sembogo kuba Mbengo mwana kuita kwa utakumaina kumaina. Wala kuwa taka zindo. Ni magamba yoyo. Ndi yegwesi maini aronics. Yaya imba hako. Yoyo bulijobo atyo. Aina magurubu egatyo. Era abantu abamu. Abantu abamu mafesinga munu obu zivu obu. Tu ina mufeke. Walo feke gundi. Feke saha. Mbubuka ina nimo. Feke gravite. Juni ya kamilioni. Juni ya luta naseo naenda ya. Evi mkubi yasi zabai da hukabi ya lilipazo. Bievyo lili pazo fesi yali yaji tunze nenga waliwo emotoka yakuba nga waliwo muntu Abudumulasi gwe yatonda wa mufanana ona ta na 7 milioni 3 Abudumulasi atambula ne fake pazo na yeme ni za pazo kumitwala video kusisiga che pazo awoza bamuyole bigine kumbe waliwo ayimbanga ye okitenge kati embereyo ebera weyo abamu atuka nokukuwe mikondo na kamili cha mukubisanga bitoni bitoni semu nga ayagala ko pendo bozili ere yamocha Kenza ina na goya siva nga ya gara kubaka imba. Ono wani, ono ya imba laira yani. Topika sena laira wabanga. Aizoniti. Tawa jechile kana batu wangu. Baiba mpiso mpiso. Mpiso mpiso. Ochegedu. Oli akoze mwaka. Abuzizo liomulala abuziza. Abuziza kasayinu kusasira. Sizarasi ya kutadori imbo rupia. Ako miyomu. Kwa imbe wa singo soma. Asoma degree wa asoma ebye nyanja na damu na asoma asima psychology na asoma engineering ina degree zinga mukaga yawasa nokuwasa ne degree zo bana zo neema kusa obuziza kusasira yazemu ya labisi tele mutabaniwe ya crossing zo kuva Canada okudda America Wao badewe mboze yogira wa yogira anti ya tuteba wa munde. Baya we reipi. Nyate reipi mbala wiko nebao. Bali mumura. Na yeri ya anti ya mkubila kwa mkubizi. Nga kubaba ngamba me ya gala koko bifo. Endongeno yo baba. Kusasi ya noyo mwari. Namba endongeno yo. Wofu nilo mkazi mundu. Chuko teka kaimba kanga. Chuko tupe mbola ango tukumona kaimba kashiru atulibu na yavani. Pidia! Jackie Chandiru alongside the legendary DJ Shir playing exactly at 38 minutes by 6 p.m. Legendary group of Shiro, I know to see you. Massive tune. We love the Nile.
Bamita Jackie Chandiru, Jackie Chandiru, ladies and gentlemen, watching it there. DJ Shil Musajja Wafe, without a doubt, we know better supportive. Jari, biakwale dendongo vyevyo, yeta gokuwele na muna imu ganda. Nga wengambi la vayimbi, agambi na kuzo mwezi nga meka. Abidimuta na August. Yes. Kasa mwangali, yun yoni show ya avu. Super idiot ya. Ali ajirim talent ya. Talent. Africa ya. Jackie Cindy, Lillian. Bani rehearsals, bani planning album, bani planning of the album. New album. Ni album nungi. Ababa nga wate mune wako wataga na burungi. Ndo ngu bajiri na. Na yate nalabia mauli date guni gata nisokola. Cindy, wawa akola interview, atage zako kabo kwa sa sympathy kusti. Atenge chifu. Andi kati, Cindy ya iwa guni, ya iwa Bruce Lee. Jukira. Yeso kwecha mkwa mchi. Mkulutu. Gajareti. Mkulutu. Ate by the way. Steve Nanyiga. Ne concept jatunda. Alimba bantu Cindy. Alimba bantu mzungu. Ya musubi zati. Agenda mufu nila record label. Simanye Spain. Ono mani. Yalasa envidi waliku kayeni. Na hali nyenye. Nibande neba mugamba. Spain jolaga. Nye wacha sinzo beda racism. Ndoza mchila wane Rio Madrid ono guy kwa nesasini. Naga manti wagenda tufu nile mirimu. Batu ukeye bitu bimocha. Nga kuwira Steve Gini ne Ali Alibai. Bamugulie tikete mkumbi yao kuve Spain. Ali mundongo wa maanya. Ali mundongo wa maanya. Nga mamu gama tuwa gama ngo gende Spain. Nite yote baso wafuna yu record label. Katingada atani kwa concocting stories. Agamba Steve Gini tima ya bichi. Bruti ya mkuhu wa bichi. Zena mweni WhatsApp messages za. Tuafuna sympathy nga baga anti Bruti ya mkuhu. Which was not right. Untibana ababi ili. Na hafu kwa katani soku mweto ndela mkama na yogele. Yejisiru na kuwa izi. Chema hii mundongo enu. Wena chidda. Chidda chuchitua. Kwa wengu kaga wade, wengu wade wade chidda. Eloba lewa neba ibu ya mchenda dao. Unti atendi liya ni mbabazi. Baino mwe gendeleza nyo wanyuamu. Ayogera bulichimu. Chovora abamu oya oya nga balibu na. Otsegera. Unti kuwa boba manye chitofo. Wachi Cindy ya bamu guru 3. Noba teka umaya bagana. Mwana bawala wasatu. Mwana bawala wasatu. Mwana wasatu wabala wabala wabala. Baina secret za wenga bawasatu. Bebali bachari wa mkwanda. But can the reunion work out? Don't have the album to it. Can't. For the marketing and business, it can. Kwa njimba za bazi, imba za hitting. Na bazi tabateji classic music. Kwa ina album, band ne hitaji. Kati before they separated, ba ina hope si okte okusatu. Na lenga niba writer balunji bali walina. Na okutuwa liza wa muka savage marketing. Simaba Steve ya chingi ndemu. Steve wa chilimu. Steve jini mwari. Pena niba jise. Nenga ya hakola ate grupi bawa. Wanafiki. Nene Steve leta. Alika Steve jini ya jaro wa kuwanti Muganda angi. He's the brain behind the brain. Gude ubomowe. He's where Godfather Osegera. Na inga cho ino manya tulikumuke the family. Sindi okumwega ili lukaba na mwega ili. Techina ngeride chumwe. Steve nga simu tuko so kabi jana kilita. Nebi ya ita mbiye vingi sora. Kato yomele na kato yomele kundama sato. Mwini maselu kana watu uliriza. It's okay la garada. Luachita tusibu la nga spice. Haizo mbaa agenda tusibu la kuhidi. Kuma iti nesa hatu ita kuhidi. Kuhidi. Hei musa semuanga. Wadewe mboze tamula kufamu kuzika Humphrey. Okwa ukana kwa spice ne roja. Watu wali mkuziku, wali mkusaba. Wali wanaonaga waga. Kibana jamu rumbe, kibana jamu titi. This is the story behind. Na ingeli jevadja Uganda ya chemistry ni body language ya liku lagandi there, okay. Hey, nemuguni, nemugua. Hey, he was in the either, utuso mulo gamba, they are good actors, owa ichiri intimidevi, yali parapasi, yali samwa. Na inga samwa, uwa gamba, there is no smoke without fire. Na voice to Uganda ange, tutia tunyumatula mechigenda maso. Tu gamba, nchitu wagare nyo, nemu Uganda ange. Hebo, mbisebo, ngate kubominga bau kanyendongo. Haba, jikubi ya mwe dibu.
Waloji yoyo mganda wange. Enye ya janye nye ya tuka no mchu siserinya. Tebacha mwita manager roji ya mwita manager woku salama. Amaji titekeza gama ina mundonge. Njo chewe kende de mwina. Mkwa loji ndi omusanga akote. Omuhimi tebacha mwita spice. Amwita omuhimi woku salama. Manager tebacha mwita roji ya mwita manager woku salama. Naenga tupute tuwa gara bao kani. Ina wama wama chitwe chagara bali dinga towards that path to sabachigweo. Na hika tigwe chobo manya wa hindi wana wana chwa havali hindi nida. Chiba havali hindi nida. Inalaba kwa kuzika bai la hindi. Inalaba kwa alaine Jeff Chiro. Mwamu kubadu kwa megari yetandi. So kabu kwa mkuzika. Wandu kwa misili. Mwana hindi Jeff wa yamba nechi. Yandu kwa misili ne ala ni wanaba bushing tu. Nina hinda anga yugeda na hizi luka. Megari. Inamwisho I'm just giving you. Wala wangamba. Egari ya paraso ya ite mani gari ya kamili. Egari ya palaso ya kuwata yu muganda wa kamiri. Egari ya palaso ya kamiri ya muku. Mwache mwagiti muganda wa milikwesi. Mwache muganda wa milikwesi. Simu nevali yoka wajiso sema. Namula wata sa David. Henu royo na hea ina muganda ange. Henu wabari wa ine naku na hati naku. Tekulaga kubira indisi kuri. Simu henu ya kuwata kama tayi mulumbe. Chokwanga ise mukame. Umaitu wa itu broadcastinga live kukubwa emiti yana. Naje na ita mu kamera na akachina akatevi. Ne mugamba kuna nkwata matai. Ntimomuze kura sende fetuwa fili idua. So what? Kosegera, but you have to respect the monarchs. Oise mu live television. Nekugamba ko wakuota debu iapini waka savo matu. Uta nisio kwe fulo waka. Right you are not the kind. Ndurakuwa manyoru zungu. Nafetu manyoru zungu ya detukua nebuke. Ajande kani na mu accent yoru zungu. Enaze na mugamba. We are here because of chameleon. Meba akabi gotuli wakari. Na chimu gamba masu. Na yongero kukwa tamatai. Kosege. Nga ilama zimagari iti. Tuwari yao because of chameleon, not Henry. Because lady ya wakumanyi. Wakura masati. Wandi padene nkwe gundi yangi, gari yangi. Analisa haka kukwanze katina liwa li elaba ntuwa mpanyo credit. Nari hona alibobulungi nga siyomba, nga ansika na henga andi polite. Osege, nanga mulaga, we are here for your famous brothers. You're not even close to the word famous. Osege. Not even close to right.